Tafiti zinaonesha duniani kote wanawake ni wachache katika sekta ya energy, hali iliyopelekea kuandaliwa kwa mkakati maalum wa usawa wa kijinsia ili kugundua tatizo katika sekta hiyo. Hayo yameelezwa na mtaalamu wa kijinsia kutoka Zeco kupitia mradi wa Zesta Epithani ya Mfundo wakati wakiwasilisha mada katika mafunzo ya jinsia kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi Zeco huko katika ukumbi wa bodi Zeco Gulioni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja. Tafiti zilizofanyika dunia nzima, wanawake kwenye energy sector ni wachache. Ni wachache pamoja na kwamba ni watumiaji wakubwa wa umeme na ni watengenezaji wa nishati. Wanawake ni watengenezaji wa nishati kwa sababu ile mzigo wa kuni kichwani. Nijapokuwa pamoja na umuhimu huo, lakini sasa tunavyokuja hata katika uteja, wanawake wanakuwa ni wachache. Kwa kutokana na sababu hiyo, nani katika mradi kwenye mambo ya ajenda, kitu kikubwa wanataka kupunguza, wanaita gender gap, wapunguze. Na World Bank wanataka angalau sasa hivi tuko tu wanawake hapa, tuko 17.7. Anataka waongezeke angalau wafike 26%, wafike 26 na ni asilimia 26. Hata hawapiganii nusu kwa nusu sasa hivi hapana, angalau 26. Kwa hiyo kitu kingine ambacho katika kuangalia hizi taasisi inabidi pia nani taratibu za mashirika haya Zura, Zeco na kule wizara zibadilike ili ziwe rafiki kwa wanawake. Meneja mkuu wa shirika hilo ndugu Mshenga Haidar Mshenga na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Zeco Meja Jenerali mstaafu Sharifu Othman Shehe wanalizungumziaje swala la kuwaunga mkono wanawake katika sekta ya nishati? Mwanamke wa Afrika, the mother of Africa, pesi ya chochote kinachoendelea, they have different mentality na kila kitu. Kwa hiyo speed ambayo wanaweza kupula au kupeleka hii sasa hivi yanaweza kuwa ni haya kwa yana sasa hivi, nadhani inaweza ni vizuri hivi tunavyofanya ni katika evolution. Labda tulikuwa tuna cabinet ya watu 10 kiruhusu na watu 3 mwaka, lakini tukisema 50-50 all overnight kinachotakiwa hapa ni kujitokeza kwa wakina mama wenyewe. Hilo katika bodi sisi wakija wanaume na mwanamke wako wawili na nafasi iko moja, basi taratibu zinasema tumchukue mwanamke kama wana sifa sawa. Mapema mratibu wa masuala ya kijinsia kutoka Zeco kupitia mradi wa Zesta Mwawanu Alijuma amesema kwa sasa wanawake wameshaondokana na uadui wa wenyewe kwa wenyewe kama anavyofafanua. Hivi tunapoelekea tukiwa tunamwona Mama Samia tayari kishakuwa rais wa Tanzania, ni mwanamke na tunamsupporti, tayari tushaondosha ile dhana ya kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Hilo la kwanza. Na kujengine ni kwamba sisi wenyewe tunatakiwa tuwe na confidence, tujiamini, tutakapojiamini vitu vyote hivi vitaondoka kwa sababu vinawezekana, hakuna kichokuwa haiwezekani. Sisi wenyewe kujiamini, kuweka mikakati yetu, kuweka mipango kazi yetu na kuhakikisha lile lengo ambalo tumelikusudia linafikiwa, na hakuna mtu ambaye ataweza kuja kutusababisha maneno tugombane au tufarakane. Akizungumza wakati akitoa neno la shukurani kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Zeco Meja Jenerali mstaafu Sharifu Othman Shehe, mjumbe wa bodi hiyo mhandisi Abdallah Ab amewashukuru wakufunzi kutoka mradi wa Zesta kwa kuwapatia mafunzo hayo. Wakufunzi wetu kwa kweli wametupa mchango mkubwa kuweza kuelewa ni kwa kiasi gani shirika pamoja na dunia nini inachokihitaji. Tunaweza kuona kwa mafunzo ambayo wametupatia ni kwa jinsi gani jenda inapogusa katika taasisi zetu na
uhitaji kwa kipindi ambacho tunachokwenda nacho kutoka kule ambako tulikuwa mwanzoni na sasa tunapoelekea. Ukweli ni kwamba uwiano dunia unaohitaji na kwa mafunzo ambayo wamepatia tumeweza kuona ule mwanga halisi kwa wapi tunakotakiwa tuelekee. Leila Hamisi, MiniTalk TZ.